ambapo shughuli ya kuwasaili wale ambao wanawania zile nafasi za makamishna wa tume ya IEBC inaendelea pale, na bila shaka anayejitokeza mbele ya tume hiyo ni Irene Keino, ambaye tu anajibu maswali kutoka kwa wale makamishna, hususan alikuwa amepewa changamoto kueleza kuhusiana na wakati ambapo alikuwa anahudumu katika tume ya IEBC ya EACC, ile kuhusiana na swala la ufisadi, na vile vile anaelezwa tu kuhusiana na yale mambo ambayo atatekeleza ikiwa atapata ile nafasi ya kuwa kamishna, na ni vipi ambavyo atakuwa anahakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na haki zao wakati wa uchaguzi. Na bila shaka tutakuwa tunaendelea na taarifa hiyo na kupata mengi zaidi, lakini kwa sasa hivi, mtazamaji, hapa kwenye tamrini tunazidi tu kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea pale katika majengo ya KICC. Leo hii nitakuwa nazungumza naye Mili Lwanga ambaye ni wakili. Tutakuwa tunazungumza kuhusiana na mchakato huu ambao ulianza wiki jana siku ya Jumatano, na leo hii umeingia siku ya tano, na bila shaka tutakuwa tunaangazia tu yale ambayo yamezungumziwa, ni kipi ambacho wale makamishna wanatafuta, na bila shaka tutakuwa tunakupa hayo yote kwa kina hapa kwenye tamrini. Mimi naitwa Nancy Okware, lakini hata hivyo tukirejea hapa kwenye studio, mtazamaji, hapo awali kumbuka ya kwamba kuna ile shughuli ya kuwasaili makamishna wa tume ya IEBC ambayo leo hii imeingia siku ya tano, na bila shaka aliyekuwa amefika mbele ya tume hiyo ni Irene Keino, ambaye tu alikuwa anajieleza kuhusiana na ni kipi ambacho kinamfanya ahisi ya kwamba anastahili zaidi kupata nafasi ile, na ni mjadala ambao tutakuwa tunazungumza naye Mili Lwanga ambaye ni wakili hapa kwenye studio, kuhusiana na mchakato huu mzima wa kutafuta wale makamishna wa IEBC. Karibu sana Mili kwenye studio zetu. Asante, leo hii. Asante sana. Pengine tunapoanza tu kuzungumza kuhusiana na huu mchakato wa kutafuta makamishna wa IEBC, wengi watajiuliza kuna wale wapi ambao wanatafutwa ambao ni wane, na kuna wale ambao wamesalia pale. Pengine kuna wale ambao walikuwa wanatarajia kwamba tume nzima ya kwamba ingevunjwa. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na hili swala la kuchukua wale makamishna wa kitambo na kuwachanganya na wale wapya? Nafikiri shida ambayo tutakuwa nayo kama Wakenya inaanzia hapo. Kwa sababu ukikumbuka 2017 wakati koti ya Supreme Court iliamua kwamba uchaguzi ya presidential lazima watarudia, walisema kwamba kulikuwa na systemic issues ama problems pale katika pale IEBC. Wakasema zile shida ambaye zinapatikana pale IEBC ambaye ilifanya wakasema kwamba hiyo uchaguzi itupuliwe mbali alafu warudie tena, ilikuwa kwa sababu ya zile changamoto ambaye zilipatikana katika zile processes na wale watu ambaye pia walikuwa pale. Hiyo koti kuu ikasema kwamba kuna watu wanapaswa wachunguzwe na DPP, ndio DPP waweze kupata ukweli ya kujua ni nani aswa walihusishwa katika hizo hizo ukora ambaye iliendelea pale katika hiyo tume. Sasa hiyo tume mpaka leo tunajua kwamba bado ni wale ambaye walikuwa pale wakati wa 2017 ndio acting executive officer, chief executive officer alikuwa pale ndani. Tunajua yule mpya amekuja tu ni yule head of legal ambaye amekuja kutoka nje, ndio wali recruit tangu 2017. Tunajua wale commissioner watatu walikuwa pale 2017 bado wako pale, na hao wanne watakuja, na tumesikia wao commissioner watatu wakizungumza wakisema kwamba tayari wanaendelea na kazi na vitu ziko shwari na wako wako ready. Hao wengine wakikuja watakuja waingie tu katika ile orodha ambayo wamepanga ya kutayarisha mambo ya uchaguzi ya mwaka ambaye inakuja. So ukisema kwamba ama ukiweka tegemeo kubwa sana katika hao commissioner wanne ambaye watakuja, ingawa ni wanne na ni zaidi ya wale watatu ambaye wako pale ndani. So ikiwa wataingia wanne wanaweza kuwa na nguvu zaidi ya wale watatu ambaye walikuwa pale ndani. Lakini kumbuka hawa wanne labda ni watu hawajuani, kwa sababu ni watu wanaingia ni watu wapya. Sio watu ambaye walikuwa pale, ama sio watu ambaye wanatolewa kwa tume ingine walete katika hii tume ama kwa ofisi ingine. Ni watu wanatoka professions mbalimbali, wanatoka sehemu mbalimbali ya Kenya. So sio lazima kwamba wanajuana. So sioni kwamba ama kama hii process ya kuchagua awa kamishona wanne
italeta confidence kubwa kwa Wakenya ya kusema kwamba sasa tutakuwa tayari na ile uchaguzi ya 2022, kwa sababu mara kwa mara tumesema kwamba commissioner kazi yake ni kidogo kulingana na zile system ambaye lazima waweke pale. Mm-hmm. Na wahakikishe kwamba hiyo system ambayo itawekwa pale ni system ambayo italeta uwazi katika hiyo process ya uchaguzi. Na saizi wakiwekwa ofisi pale ni chini ya mwaka moja wakiingia, kwa sababu saizi July imeisha, wakimaliza hiyo recruitment yende committee, kienda committee yende president. Mm-hmm. After president ndio wakue gazetted, alafu wakue sworn in kama commissioners. Tunaona itakuwa August, itakuwa ni kama mwaka moja anatue na uchaguzi. Ni muda chache sana ya kusema kwamba atakuwa na hiyo nafasi ama hiyo uwezo ya kuweka zile system ambaye tunataka iwekwe pale, ya kuhakikisha kwamba IBC wakati huu kutakuwa na uwazi zaidi. Mm-hmm. Na watafuata sheria kwa njia ya usawa. Na kumbuka pia nikizungumzia hapo kwa sheria, kumbuka baada ya hiyo uchaguzi ya 2017 ambaye koti ilitupilia mbali, kulikuwa na reform. Mm-hmm. Wakageuza zile ma election law na kadhalika kuhakikisha kwamba wataweza kujaribu kurekebisha vitu, ndio labda koti iseme kwamba hiyo uchaguzi ya pili iko sawa. Na hizo marekebisho watu walipeleka swali kotini, na koti tayari imesema kwamba kuna marekebisho zingine ni unconstitutional. Mm-hmm. Ama ni kinyume ya sheria, so zinapaswa kutolewa. So wakati hii ambayo tunazungumza, kuna vipenge ya hiyo Election Act ambaye hakuna uhakika. Mm-hmm. Ambaye gani ambaye ni gani. Mm-hmm. Itatumika 2022. So kuna shida mingi other than nao commissioner peke yao. Nao commissioner wakikuja, ndio labda hiyo wanasema kwa kizungu a breath of fresh air ambaye watakuja, labda wakikuja wale wanne wataleta hiyo ujuzi ama hiyo fresh breath of air ambaye labda itamsha hiyo tume. Lakini ile kazi ambayo iko mbele pale ni kazi kubwa zaidi, hasa ya kuhakikisha kwamba unarejesha ile imani ya Wakenya katika tume yenyewe. Manake kama ulivyosema, ni kuna baadhi ya Wakenya ambao idadi kubwa ni kwamba hawana imani na tume ya IBC kutokana na uchaguzi ambao umekuwa hapo awali mwaka 2017. Mm. Kutokuwa pengine kukuwa na malalamisha, kutokuwa na uwazi. Mm. Na hivyo basi umezungumza kuhusiana na kuleta makamishna, lakini bado kuna mengi ambayo yanastahili kutekelezwa kabla ya ule uchaguzi. Na ningependa pengine tuzungumze kidogo kuhusiana na zile sauti tu ndogondogo ambazo tumekuwa tukisikiza pale. Mm. Wengi wakiuliza, je, basi ikiwa IBC bado ina mengi ambayo inastahili kufanya, kuna uwezekano wa kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu? Ni ngumu. Mm. Ni ngumu kwa sababu kulingana na katiba lazima kuwe na uchaguzi second Tuesday mwezi wa 8 baada ya miaka 5. Mm-hmm. So kugeuza hiyo ni zile sections za katiba ambayo ukigeuza lazima kuwe na referendum, kwa sababu ukigeuza hiyo uta expand ile term ya office, utaongeza president wakati ambaye anakaa pale kwa hiyo ofisi kama president. Na kuongeza wakati, lazima wa Kenya waende referendum na waamue, na saizi hatuwezi tukaenda referendum. Hiyo tume yenyewe tena wamesema hawana uhakika kwamba wanaweza wakatupeleka kwa referendum wakati huu kabla tuende kwa uchaguzi kubwa. So ni ngumu kuona ni njia gani, kwa sababu kuna njia labda wakisema kuna state of emergency, na hiyo extension kulingana na katiba ni miezi 6 peke yake, na hiyo miezi 6 wanaweza kaongeza tena ikuwe miezi 6 ingine. Lakini kuona kama kutaweza kuwa na hiyo unity pale bunge ya kuhakikisha kwamba wale watakubali na waseme kuwe na ile expansion of time, ati kwa sababu kuna state of emergency, na emergency yenyewe itakuwa ni gani ambayo tutakuwa tunasema ni emergency? Kwa sababu saizi hata ikiwa kuna corona, tumekuwa tukifanya by election, hata saizi Kiamba inaendelea na tumekuwa tukiona. So ni nini itakuwa kubwa zaidi ambaye tutasema kwamba sasa ni state of emergency?
kulingana na sheria ilivyo wakati huu, itakuwa ni ngumu sana kuongeza wakati na tusifanye hiyo uchaguzi kubwa August 2022. Mm-hmm. Itakuwa ni ngumu. Kuna uwezo kidogo, lakini itakuwa ni ngumu. Mm-hmm. Pengine ni kurejeshe nyuma kidogo kuhusiana na zile sheria za uchaguzi ambazo kufikia sasa hivi bado kuna ule utata, ambao pengine kulikuwa na mabadiliko yafanywe lakini yakakataliwa, hivyo basi kumaanisha ya kwamba hakuna ule uhakika hali itakuwa ni ipi. Tuzungumze kuhusiana na hatari ya kuelekea katika uchaguzi kukiwa bado masuala kama hayo hayajatatuliwa, ikizingatiwa muda mchache uliopo na yale majukumu ambayo bado yamesalia kwa chini ya mikono ya IEBC. Ni kweli kuna shida kubwa. Kuna shida kubwa, na mimi kama mtu ambaye anafanya kazi mingi katika peace sector, naona kuna shida kubwa pale mbele. Kuna shida kubwa kwa sababu Election Act, kama kulikuwa na amendment, na hiyo amendment koti imesema kwamba ni unconstitutional, tunarudia pale pale tulikuwa, na tukirudia pale pale tulikuwa, mm-hmm. bado inatekeleza kwa hiyo njia, na walibadilisha vitu zingine, kwa sababu wakibadilisha sheria pia wanabadilisha zile rules na regulations, ama zile guidelines ambaye IEBC inatoa ya kuhakikisha kwamba sheria kwamba uchaguzi itapendekezwa kwa njia fulani. So ikiwa hakuna hiyo clarity kwa hiyo sheria, kumbuka hata wakati huu kuna ile sheria ya capping ya finance ya pesa ambaye mtu anaweza katumia, mm-hmm. wakati anasimamia kiti fulani, hiyo pia kulikuwa na vitu fulani IEBC ilikuwa inatakikana wafanye, walisema hawajatekeleza kwa sababu hawakuwa na fedha, walikuwa hajapata fedha ya kutosha, mm-hmm. tangu hizo miaka zimepita. So hiyo pia bado kuna hiyo nini, kuna hiyo pengo. Tena kuna pengo kwa commissioner, mm-hmm. na umeona tayari watu wakizungumza katika social media saizi, wakiangalia zile interviews zimekuwa zikienda, uh-huh. sio a lot of confidence wa Kenya wako nayo katika ile process. Kuna wale ambayo watasema, na kuna wale tumeona wanajaribu na wamezungumza vizuri, mm-hmm. lakini pia tunaona kuna wale wana swali mingi, mm-hmm. kwa sababu wakiangalia ile process vile inaendelea, ilianza na shida yule interviewee wa kwanza kulingana na ile situation ya kupatikana kwamba makaratasi zake zilikuwa ni sio sawa. Watu wakaanza na swali hapo, kasema na muli shortlist kwa njia gani kama mlikuwa mjapata hii confirmation ama nini, na yeye ndiye alikuwa number one. So tayari kuna shida pale, lakini kitu mzuri ni kwamba wako na watu wengi, bado tunaendelea mpaka wiki ambayo inakuja na mpaka hiyo wiki itaisha. So hizo siku kumi na natarajia watapata watu wanne, mm-hmm. kwa hizo siku kumi, na kwa sababu awa interview mtu moja kwa siku, aha. ni watu kadhaa kwa siku, mm-hmm. so kuna ile hope kwamba watapata watu ambaye Wakenya watasema, wakati tuliona wakifanya interview, mm-hmm. tuliona kama wanajaribu. Mm-hmm. Na pengine tuzikizungumza kuhusiana na hiyo shughuli yenyewe ya kuwasaili wale makamishna, kuna masuala mbalimbali ambayo tumeshuhudia, kwa mfano ili swala la kuwa kuna baadhi ambao makaratasi yao yanaonyesha kuna hitilafu fulani, na vile vile kuna ile tatizo ambalo tumekuwa tukishuhudia wakati ambapo watu ama kuna nafasi ambayo inahitajika makamishna ama yote kupigwa msasa, unapata ya kwamba kuna hii changamoto inatokea wakati kuna jambo ambalo ulitekeleza kitambo, manake kila mtu ni binadamu. Kuna yale matatizo, pengine kuna jambo ulisema kupitia kwenye mtandao wa kijamii kitambo, yanakuja kukuletea tatizo wakati wa kupigwa msasa. Kuna athari gani ya yale ambayo ulitekeleza na matokeo ya pengine nafasi ambayo unatafuta kwa sasa hivi? Ni kweli, na ni kitu mzuri, wanafanya kitu mzuri kulingana na maoni yangu, kwa sababu issues za integrity, kwa hawa makomishona ambaye tunataka waje pale, aha. ni kitu muhimu sana na ni kitu kubwa, na hiyo integrity ni kitu ngumu sana, kwa sababu ukiuliza kila mtu utaiba, takwambia sitaiba, aha. utahongwa, sitahongwa, hakuna mtu ambaye atasema nitahongwa, lakini ni zile vitendo zake amekuwa akifanya ndio zinaweza zikatuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ana msimamo fulani, ama ni mtu ambaye unaweza ukamtegemea ama usimtegemee, kulingana na zile amekuwa akifanya. So nafikiri ni swali nzuri,
nafikiri wanajaribu pale, hata inaonekana kwamba hapo wamefanya uchunguzi sana. Mm-hmm. Kwa sababu hata kuna wale ambao walikuwa former MPs wamewauliza swali kuhusu zile walikuwa kisema pale bungeni wakati walikuwa bunge. So hiyo ni uchunguzi ambao wamefanya, na nafikiri wanajaribu sana. Hapo lazima tutawapatia max nafikiri. Mm-hmm. Tukisema kwamba wamejaribu kufanya uchunguzi kuhakikisha kwamba wamechambua na kupata zile ambaye inaweza ikaonyesha kwamba huyu ni mtu wa integrity ama sio mtu wa integrity. Mm-hmm. Kwa sababu kumbuka wale watu wanne ambaye wale wa commissioner wanne ambaye wanakuja ku replace wali resign. Aha. Na unajua ukiwa public office resignation sio kila mara kwamba resignation ni honorable. Mm-hmm. Kwa sababu saa zingine ukiresign unapeleka country through another process ambayo inaweza ikawa very expensive. Mm-hmm. Kwa sababu sasa unaona kama ile wakati kesi ilipelekwa ile ya BBI. Mm-hmm. Koti kasema kwamba hakuna quorum kulingana naye. So wameweka IBC matatani kwa ile resignation yao. Na yet tulitumia pesa mingi, tukawa recruit, tukawafunza, walienda for training, induction. Mm-hmm. Wawekwe pale katika ile ofisi, waende na wakakula kiapo, wakasema kwamba watafanya hiyo kazi kwa muda fulani. Mm-hmm. Baadaye wakatoka, wakasema wameshindwa na kazi. So ni muhimu kujua kwamba wale watu wanaenda pale ni watu ambaye kwanza wana hiyo integrity, na pili pia wanaweza wakasimama imara ikiwa shida itatokea pale mbele. Mm-hmm. Ndio. Naam, mili itabidi tu umetamatisha hapo kwa sababu hatuna muda, lakini manake ni majadiliano ambayo atakuwa shughuli yenyewe kuwapiga msasa wale makamishna itakuwa inaendelea hivyo, basi tutakuwa tu tunazidi kuzungumza kuhusiana. Yeah. Na yale ambayo anachipuza wakati wale makamishna kupigwa msasa, na hivyo basi tutaendelea tu na huu mjadala, lakini kwa sasa shukrani sana kwa muda wako. Asante sana. Asante. Bila shaka mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Emily Lwanga ambaye ni wakili. Tumekuwa tukiangazia mengi kabisa, hasa kuhusiana na ile shughuli ya kuwapiga msasa makamishna wa tume ya IEBC ambayo leo hii imeingia siku ya tano, na bila shaka tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya. Manake ni shughuli yenyewe ya kuwapiga msasa makamishna itakuwa inaendelea kwa muda, na vile vile tutakuwa tunakupa mengi kwenye taarifa zetu mwendo wa saa saba kuhusiana na shughuli yenyewe jinsi inavyoendelea. Lakini kwa sasa mie sina la ziada. Shukrani sana kwa wote waliotazama. Mie naitwa Nancy Okware, na mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri, mengi zaidi utayapata mwendo wa saa saba.